Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ya Madini TV. Madini ni madini, kama unavyojua madini, vitu vya thamani. Kwa hiyo tunakutana mahali hapa kuongelea mambo yenye umuhimu sana, mkubwa sana katika maisha. So fuatilia. Siku ya leo nataka kuongelea kitu kimoja ambacho pia kinawasumbua watu wengi sana. Wengi huwa wanatamani na kusema laiti kama Mungu angekuwa anaonekana au anapatikana, ningeenda nikaongea naye nikamuuliza maswali mengi. Na wengine wanafika mbali hata kusema huenda labda hakuna Mungu. Je, kuna Mungu kweli? Mbona tunateseka sana hapa duniani? Mungu angekuwepo na sifa zake anazopewa kwamba ni mwenye uwezo, tungeweza tukatoka kwenye hali hii ya mateso, maana angekuja kutusaidia. So maswali ni mengi, mafumbo ni mengi, lakini kuna namna ambavyo unaweza kuyaelewa haya mambo kirahisi kabisa. Ni kupata tu mtu akufafanulie, akufumbue macho, akuzibue masikio, na utaupata ukweli wote. Lakini achana na hilo kwa leo. Nataka kuongelea ni msamiati ambao umekuwa gumzo sana, kama sio duniani basi ni sehemu mbalimbali, kwenye mijadala mbalimbali. Watu wanajadili amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu zinajadiliwa sana na kila mtu anatoa mtazamo wake. So mimi katika zile amri 10 za Mungu ambazo pengine hata wewe unazijua, leo nataka kuongelea amri moja tu, na ni jaribu kutoa utata ambao unakuwepo kwenye hiyo amri, ile amri ya 6 ambayo inasema usizini. Na ni watu wengi sana wamekuwa wakisema mbona kinaonekana ni kitu ambacho kwa nini Mungu anakataza, au sio bana? Kwa nini anakataza mtu? Mbona kinaonekana ni kitu kizuri tu, kitu cha kurefresh, kitu cha kuenjoy. Kwa nini Mungu aweke masharti magumu hivi bana? Ni kama vile ameamua kutubania. Na hivyo, na ni eneo ambalo pia watu wengi wamejadili, wamepeleka mpaka historia ya Adam na Hawa, wamepeleka mpaka kule nyoka alivyowadanganya watu wanalaumu kwamba bwana Adamu alizingua, asingezingua watu tungekuwa tunaenjoy tu maisha yetu. Kwa nini alifanya vile makosa? Au nyoka kwa nini alidanganya kwenye lile eneo? Lakini mimi nataka nikupitishe upate kujua ni kwa nini Mungu alikataza usizini. Kwa hiyo kama unaona ni kitu fulani ambacho kinabana au kinazuia hali fulani, nisikilize kwa makini. Na hii ndiyo point ya Mungu, ya kwamba usizini, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye upendo, Mungu mkuu, Mungu muweza wa yote. Kwa hiyo akikataza kitu, lazima uelewe akilini mwako kwamba kuna point nyingi za maana kabisa kwa nini amekataza. Umewahi kuwaza ya kwamba wewe ukakutana na mwanamke ambaye ni pepo, yani ana mapepo ndani yake, na wewe ndio unakaa anakuwa mpenzi wako, au ni mwanaume wa namna hiyo? Umewahi kufikiria itakuwaje hapo? Nafikiri kuna stori nyingi za wazi umeshajua na kuzisikia kwamba kuna watu ambao wanakuwa na mapepo, wanakuwa na majini, wanakuwa na mashetani, wanakuwa na maruhani, wanakuwa na mizimu ndani ya miili yao, na yanawaendesha vibaya mno. Sasa umewahi kufikiria mtu kama huyu ndio anakuwa mpenzi wako na unashiriki naye tendo la ndoa, au hiyo zinaa ambayo unasema kama vile Mungu amekubania? Umewahi kufikiria kwamba ukikutana na mtu kama huyu utakuwa kwenye hali gani? Kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia labda historia, shuhuda za watu ambao walikuwa na mapepo, majini yanawa control, majini mahaba, unaweza kukuta mwingine labda anaishi na jini, na ile jini unaambiwa linakuwa na jealous ya kwamba likimuona anatembea na mtu mwingine, basi linaweza likamuua huyo mtu mwingine. So umewahi kupiga picha kama hiyo, ya kwamba unakuwa na mtu ambaye mwenye jini kama hili, na wewe unampenda kwa sababu kwa appearance, kwa sura anaweza kuwa ni mtu mzuri wa kuvutia tu, mdada mzuri, mkaka mzuri, lakini ana mashetani, ana matakataka ndani. So unaweza kuanza kupata point ya kwamba kwa nini Mungu alikuwa anakataza usizini. Ina maana ni kwamba alikuwa anatoa tahadhari kwamba kuna watu wengine sio watu, au kuna watu wengine wana matakataka mengi ndani, ambao wewe ukishaenda kukutana naye kimwili, imeisha hiyo, unakuwa umeharibu maisha yako kabisa, kwa sababu yale matakataka ya ndani alionayo yatapita na wewe, yakiwepo hayo majini. Na pia ukweli upo ya kwamba kuna hata majini ambayo yanajifanya mtu, yanaweza kujifanya mwanamume, mwanamke. Kwa hiyo kama wewe umetanguliza sana mambo ya kuzini, unaweza kujikuta siku ya siku umekutana na hayo
majini, ukakuta umeingia kwenye matatizo ambayo si salama. Kwa hiyo Mungu kukataza watu wasizini, alikuwa na maana ya kwamba kuna matatizo kwenye hilo, na sio watu wote ni wazuri kwenye hilo. Utakutana na watu ambao sio wazuri, utakutana na mambo mengi ambayo yatamaliza uhai wako. So kitendo cha Mungu kukataza ni kwamba alikuwa anakuokoa wewe. Kwa hiyo kama mtu unataka unafikiria labda alikuwa ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, basi fikiria madhara yake. Madhara yake ni makubwa kuliko unavyofikiria wewe. Kwa hiyo Mungu anakupa tahadhari hiyo, na Mungu sio Mungu akukulazimisha, anakupa tu uelewa. Kwa hiyo nafikiri ni uelewa tu, watu wanakuwa wanashindwa kuelewa, kwa sababu sentensi yenyewe au neno lenyewe ni moja tu, usizini, halina maelezo mengi. Lakini kama ukianza kutafuta sababu kwa nini alisema hivyo, utagundua kuna mambo makubwa sana Mungu alikuwa anakuepusha nayo, anatuepusha nayo. Ukifuatilia kwenye maandiko mengi tu, Mungu anaelezea kwamba kuna binadamu wengine sio binadamu. Hata lile taifa lilolichagua Israeli aliwakataza kutembea na wanawake wa jamii zingine, kwa sababu ni ukweli ya kwamba kuna wanawake ambao tayari wameandaliwa na mashetani na mizimu ya kwamba wao wanatakiwa watumike kwenye hiyo mizimu, na wanakuwa wamebeba ile mizimu. Ndio maana mtu mwingine anakuambia sijui ana wakuu ndani, amewabeba sijui kiti. Yaani kuna maneno ambayo ukiyafuatilia sana unaweza kugundua kuna watu wanaishi na matakataka mengi tu ndani ya miili yao. Kwa hiyo ukikutana naye kwenye mapenzi, automatic unakuwa umejiconnect na yale matakataka, mapepo, majini. Kwa hiyo usalama wako unakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu akatoa tahadhari watu wasishiriki mapenzi na watu wengine, kwa sababu swala la mapenzi limekaa kimiungu, limekaa kiibada, limekaa kiuzalishaji. Yaani unakuwa unazalisha vitu vya kiumbe fulani, ukoo fulani, jamii fulani hivyo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini, system hizo usiende navyo kwa haraka. Wewe mwenyewe tu kwa haraka ukianza kuangalia labda kwenye jamii unayoishi, watu wengi wanaoshiriki masuala ya mapenzi, kuzini, wanakutana na mambo ya ovyo sana, mambo ambayo ni hatari sana kwenye maisha yao, na wengi wanakuta wameshapoteza maisha, ni wengi sana. Kwa mtu anayefuatilia, soma kitabu cha Biblia kinaitwa Mithali sura ya 7. Soma ile sura yote, afu utaona jinsi kuna kijana mmoja naye alijichanganya kupita na wanawake. Kuna mwanamke alimrubuni pale kwenye ile story, akamdanganya kwamba bwana njoo fresh tu tule maisha na nini. Kwa hiyo ukiangalia pale mwanzoni ni kwamba anaambiwa huyu mwanamke kashawaua watu maelfu sana kwa kupitia ili swala la kuzini, kulala na wanaume, kwa sababu wanaume maelfu na maelfu walikuwa kilala naye tu wanakufa automatic, kwa sababu yule alikuwa ametengenezwa kwa makusudi. Kwa hiyo tukianza kutrace, kuangalia, kufuatilia kwenye Biblia, kwenye historia, hata wanawake walikuwa wanatengenezwa kwa makusudi na shetani, au na miungu, wanawekwa vitu. Kwa hiyo mwanamume kilala naye tu vitu vingi vinaharibika, kwa sababu unakuwa umejiconnect na ufalme usioweza kupambana nao. So swala la Mungu kukukataza kuzini sio kukuonea wivu au kukukatisha raha zako, bali ni kukuepusha na hatari ambayo wewe hauioni, na kwa sababu hutaki kuiona, ndio maana unakuta unaona hilo ni swala gumu sana wewe kuliepuka. Lakini kama ungeona hatari iliyopo kwenye hilo eneo, ungeweza kukaa mbali na kutulia kwenye msimamo ambao utakuwa salama kwa upande wako. Achana na wale wanaokuambia kuzini sijui dhambi, sijui utanini na nini. Kabla ya mambo yote hayo kuzini, kabla hujasema ni dhambi, angalia kabisa ni nini kiko nyuma yake. Kama hujasema ni dhambi, angalia ni nini kipo nyuma yake, au angalia ni madhara gani ambayo mtu unaweza kuyapata. Kwa hiyo madhara ni makubwa. Ndio unaweza kuzini kama ukitaka, na hakuna mtu atakaye kukagua, atakaye kushikia fimbo au namna gani. Hata Mungu mwenyewe nafikiri anaweza asikufanye kitu chochote, lakini madhara utakayoyapata utahangaika nayo wewe, kwa sababu hilo ni eneo ambalo shetani analitumia kupitisha vitu vya hatari kwako. Ukiangalia wakina Samsoni, wakina Daudi, watu wote waliokuwa wanashiriki hayo maswala, na ukiangalia pia wakina Yusufu walikataa kwa sababu ya hivyo ni vitu vya mitego. Yani kuna wanawake wametengenezwa kimtego kabisa, yani program zao, shughuli zao ndo hizo,
na kuna wanaume wapo kimtego kabisa kwenye hilo swala la kuzini, na ni programu ambazo zimetengenezwa na shetani kwamba akizini naye mapepo na yenyewe yanapata upenyo wa kupita hapo hapo, yanakuharibia life yako. So kuwa makini, fuatilia vitu kwa makini, wala usiangalie ushabiki, usiangalie watu wanaopita huku na huku wanahubiri, wanasema wanachoweza kusema. We ingia deep kama mtu mwenye akili timamu, fuatilia vitu vyote. So labda tukipata wakati mwingine nitakuja kuelezea labda amri 10 zingine za Mungu zina maana gani. Achana na hizi maana nyepesi nyepesi ambazo unapewa, si ni dhambi, usifanye hivi. Hiyo itakufanya usielewe mambo. Lakini ukienda serious deep, ukafikiria kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini, hiyo itakupa nafasi kubwa sana ya kukua kiroho, kimwili na kifikira, ya kwamba utaishi kwa uhuru sana, kwa ubabe sana, na hakuna kitu ambacho kita kucontrol. So hiyo ichukue, ipate. Kama umeielewa basi ya kwako hiyo, na kama kuna swali bado unajiuliza, unaweza kaweka hapo kwenye comment, na kikubwa zaidi unaweza ukasubscribe na kubonyeza kengele kwenye chaneli hii, ili utakapokuwa unajadili mambo mengine muhimu kama haya uweze kuyapata straight kabisa. So nikuache, jina langu ni Link Ruben na hii ni Madini TV. Tutaonana tena katika video itakayofuata. Ciao.